Kwa hivyo kwenye mwakuja siku za jatu kama isi ya leo
sama kuna moja hizi. But hata Ibrahim amelala na wenzake wote wanaona moja yenye nimefanya leo. Mimi wakati justice ifanyike kwa Ibrahim na wenzake wote justice ifanyike kwa Ibrahim. One last thing, fellow criminals, scrammy, sisi kama ma criminal, tuna manage kuiba constitution, sawa? Tena kama criminals, tuna manage kuiba nini freedom, sisi kama criminals, tumeiba accountability. Sisi kama criminals tumeiba transparency. Sisi kama criminals tunataka kuiba corruption. Sisi kama criminals kuna kitu moja lazima tuibe tena. Yeah.